sisi wa Kenya tukatae na tuambie viongozi wetu ambao walituuliwa na wanapenda nchi yao, hiyo kitu ikikuja kwa bunge waiangushe. Sisi hatutakuwa slave wa uchumi na tena ile kidogo tunapata. Mambo ya hizo mada, number one, tunaambia bungei ndio anasumbua mavijana hapa Nairobi. Na mimi nilisema jana kama kuna mkora mkubwa Nairobi hii hiyo bungei. Juzi amepiga watoto na tear gas, wengine tunasikia hata wamekufa. So hiyo jinga akuja kushika mavijana hapa, hiyo nayo tumekataa. Na next time naambia hivi mavijana au askari wakikuja tusipotee, watushike sisi wote. Kwa sababu gani? Kama ni verdict wameshindwa kulinda, kama ni ukora Mount Kenya wameshindwa kulinda, hapa Jakarta kwa nini sisi ndio wakora zaidi kushinda hawa mabadi? So next time naambia hivi hawa maaskari tena wakikuja hapa kidogo tu bwana huyu mama bwana yake alishikwa tena nimalizia. So nataka kumalizia, nataka kusema hivi, hii mambo ya levy sisi wa Kenya tukatae na tuambie viongozi wetu ambao walituuliwa na wanapenda nchi yao, hiyo kitu ikikuja kwa bunge waiangushe. Sisi hatutakuwa slave wa uchumi na tena ile kidogo tunapata tunakatwa na through taxation. Naambia viongozi wote, kwanza viongozi wa Mount Kenya, mfuate huyu maandamano anaitwa Gathoni wa Mshomba, aliwaonyesha njia. Sisi hatutakuwa slave katika Kenya yetu. Kenya ilikombolewa kutoka kwa mzungu, hatutarudi katika slavery ya taxation. So viongozi wetu, na leo nimefurahia Okiya Omtata ameweza kuambia Ruto hadharani, wabunge wa Western shikaneni na wabunge wa Central tuangushe hii bill kama kampuni ya Kamisi. Sina mengi, lakini bungei na kuambia hivi hawa vijana wa Jakaranda wachana na wao, enda ukatafute kazi nyingine ya kufanya. Haya.